Wakizungumza wakati wa kupokea mipira minne kutoka kwa viongozi wa kijiji hicho, walimu wamesema ili kukabiliana na changamoto ya utoro shuleni, wameamua kuongeza muda michezo mashuleni, kwani wamegundua siku za michezo idadi ya wanafunzi inakuwa kubwa ikilinganishwa na siku za kawaida. Siku za nyuma tulikuwa tuna wanafunzi walikuwa ni watoro, walikuwa wahudhurii shuleni kutokana na sababu mbalimbali. Lakini mwanafunzi anapoona kwamba kuna mpira au kuna michezo, huwa wanahamasika, wanakuja shuleni kwa wingi na kufanya mahudhurio na kuwa ya kutosha. Kwa hiyo watoto wengi ambao pengine ni watoro mashuleni wanaweza wakahamasika kuhudhuria mashuleni kwa sababu ya uwepo wa michezo itakayokuwa inaendelea pale shuleni. Kutokana na zile tulopewa, michezo itahamasisha sana watoto wengi, kwa maana kwamba wale watoro wakiona wazao wanaburudika na wao watahamasika kuweza kuzuria shuleni kwa sababu michezo inawavutia sana. Licha ya jitihada hizo, bado shule hizo zinakabiliwa na changamoto ya viwanja. Asante. Kwenye shule yangu kuna changamoto nyingi ambazo tunaweza wadau wa michezo wakatusaidia. Tuna changamoto ya jezi kwa wasichana na wavulana, pia tuna changamoto ya magoli ya wasichana. Tuna watoto zaidi ya 1200, tulikuwa na mpira mmoja, tumefikisha mipira miwili. Kwani kwa hili naona bado haitoshi, aendelee kutoa. Lakini pia tuna mapungufu mengine ya jezi, aendelee kujitolea. Viongozi wa kamati ya shule ya msingi Bugogo wamesema nia yao ni kuona wanafunzi wanafanya vizuri darasani, lakini pia hata kwenye michezo. Tunapokaa vikao vya serikali ya kijiji, hoja hii ni muhimu sasa tuijadili kwa upana, ili tuhakikishe kwamba watoto tunawaboreshea michezo. Kwani michezo inapunguza utoro shuleni, na kila mmoja anajua kabisa kwamba watoto wanapenda michezo.